Ningana na wewe. Ninajua mpenzi, lakini sasa tutafanyaje? Unatakiwa usafiri. Okay, makala. Tafadhali, naomba usikose wanja ndege. Sitokosa mpenzi, nakuahidi. Nataka angalau nione tabasamu lako kwa mbali kabla ndege haijaacha ardhi ya Tanzania. Shaka ondoa mpenzi. Asante. Asante sana makala kwa kuja kuniaga. Bila asante sindi usijali. Zimebakia chache sana kabla sijaelekea kwenye chumba cha kuondokea. Sasa itakuwaje? Unatakiwa kukaa kwenye chumba cha kuagia bileo na usafiri. Kiko wapi? Sikijui. Unajua sijawahi kuaga mtu anayesafiri kwa ndege. Usijali, nitakuelekeza. Ila kuna jambo moja muhimu tumelisahau. Jambo gani? Namba ya simu. Mimi sina simu. Sio lazima iwe yako makala. Hata kwa karibu, ila mimi kwa Uingereza niweze kukupigia. Sijui nikupe ya nani au nipe ya kwako ili ukiwa Uingereza niweze kukupigia. Namba ya chuo ninachofikia sina. Isitoshe, utaweza kunipigia mara kwa mara. Kwa nini sitaweza kupigia mara kwa mara? Simu za nje kupiga ni bei mbaya. Sasa nitafanyaje? Yeah, nimekumbuka kitu. Labda nitakupa ya Bob J. Una peni na karatasi niweze kukuandikia? Sina. Labda tu ndio utaweza kupata. Mbaya sana. Mama, mbona nilikuwepo airport? Acha uongo. Hata kumlaki kumlaki, ulikuwa airport sehemu gani? Mimi nilikuwepo kwa juu, kwenye chumba cha kuagia. Si ungemuona? Mbona hukumuona? Hata yeye hakukuona pia. Ulikuwa chumba gani hicho cha kuagia? Wewe mtoto utakuwa muongo wewe. Duku yako anasafiri, anakwenda nje. Si ndio vizuri ufurahi umsindikize? Au ndio donge la wivu unaona mwanzo wako anakwenda nje? Una taibu? Sio hivyo mama. Ehe, kwanza jana ulilala wapi? Nikupo mikochini kwa rafiki yangu. Umeona halamu kula na ndugu yako na anasafiri kwa rafiki yako. Nimeona kwa rafiki yangu nani mikocheni. Mbona rafiki yako tumempigia simu kasema wewe kupo? Kwa rafiki yako gani unakuwa mikocheni wewe? Nikupo mikochini mama. Uone aibu. Mikocheni gani rafiki yako gani ulikuwa naye? Rafiki yako si tokasema wewe upo? Wewe hakukuona kutwa nzima. Rafiki yako gani wewe? Hebu sema ukweli. Mtoto mbaya wewe. Utakuwa lini utabadilika lini? Na ndugu yako wewe huna upendo kwa nini lakini? Sina kuuliza. Haya angalia unavoangaza angaza kwani. La kujibu huna. Hivi roho mbaya hii umepata wapi wewe? Mbona mwenzako ana upendo, hana roho mbaya kama yako?
ofisini. Unajua sikuelewa kabisa. Sasa unielewe kitu gani makaa? Nimeshakwambia nimerudi. Siwezi kuishi bila wewe Uingereza. Sasa Cindy, mbona mwanzo ulikubali? Na ulishamkubalia mama yako. Na wanajua umeshasafiri kwenda Uingereza. Wache wao waamini hivi. Lakini wewe amini kuwa nimerudi. Sikuelewi Cindy. Sikuelewi. Na hizi siku zote ulikuwa wapi? Nilikuwa Nairobi. Kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye. Nifikia kwao. Sasa nyumbani utawaambiaje? Sina mpango wa kurudi nyumbani. Sasa utaishi wapi? Mimi nataka kuishi na wewe. Cindy. Maisha yangu utayaweza? Makala. Kipenda lo, kula nyama mbichi. Niko tayari kuishi na wewe maisha yoyote. Wasiwasi wako nini Makala? Nimepoa pesa za kutumia chuoni. Na akaunti yangu ina pesa za kutosha. Sawa. Kia asubuhi. Safi. Vipi? Karibu. Makala vipi? Mbona leo uko hivi? Unaumwa? Siumwi. Kama uumwa, basi kuna kitu kinakusumbua. Nafikiri muda mrefu umepita tukia tuanze kuishi pamoja. Na wazazi wako hawajui kama wewe unaishi na mimi. Unajua huko masomo ni Uingereza. Sasa hii ni hatari Cindy. Siku kupata na tatizo, mimi sitojua wapi kwa kuanzia. Hebu jenga picha. Ikitokea siku unaumwa, mimi nitafanya nini? Simjui mama yako, simjui baba yako, sijui hata nyumbani kwenu. Makaa. Inaonesha umenichoka. Maneno yote yametokea wapi? Sijakuchoka Cindy. Ila tu zikuishi hivyo unavyotaka wewe. Sasa nitafanyaje? Kama ni swala la kuuma, hata nikiwa nyumbani nitaumwa. Naona tuelewane. Ninachotaka mimi, nenda nyumbani kawape taarifa kama umerudi. Na baada ya hapo, utakuwa unakuja kama kawaida na ukiamua kulala unalala. Sawa. Loda. Loda. Abe.
Unasemaje? Wewe wakuniuliza mimi nasemaje? Sumenita nini? Sumenita? Au? Mimi ni mtoto wa bosi wako. Upasi kunijibu hivyo. Kwa nini nimefanyaje? Au kwa sababu nikwambia unasemaje? Nisamee basi nikusii. Nimefika, hujanipokea vizuri. Nimekaa naangalia TV, huku nileta kinywaji chochote. Upo tu ndani umejifungia. Una maana gani? Sema wewe hapa ndani ni ngeni. Unashindwa nini kunyanyuka hapa na kuchukua nani kinywaji kwenye friji? Umeshindwa? Oh, makubwa. Naomba basi uniambie ulichonitia. Roda, kumbuka wewe ni mfanyakazi huko ndani. Hata kama ni mfanyakazi, lakini huwezi kunituma mimi kama mbwa kila saa. Eh? Wewe unashindwa kunyanyuka kuchukua kinywaji kwenye friji kweli? Mama kaenda api? Makubwa, miezi yote hiyo. Ulikuwa wapi? Unamuliza eti unaniuliza mama kaenda wapi? Sijui. Samani Loda, nimekuuliza mama kaenda api? Makubwa, leo unaniomba msamaha? Mama kweli umeshikwa, sijui. Hivi nyodo zote hizi zimetoka wapi? Unataka kazi utaki? Sio wewe kunifukuza kazi. Anifukuze mama yako aliyeleta huko ndani na kaniajiri, sio wewe. Umesikia? Ha. Unanichekesha sana yani. Naomba uniambie yani niondoke. Nina kazi zangu mimi jikoni, sawa? Nataka kujua mama kaenda wapi? Hilo tu. Kasafiri kaenda Arusha. Wewe. Nieleze Cindy, mama anasema. Oh, afu ni sawa kabisa. Mama nilimueleza kwa niishia Nairobi. Nikamdanganya. Siku zote hizo nilikuwa naishi Nairobi kwa rafiki yangu. Akakuelewa? Kwa nini asinielewe? Unajua Makala, mimi ni mtoto wa pekee nyumbani. Sawa. Hilo ndio nililokuwa nalitaka. Na kuhusu masomo yako? Ameniambia atanitafutia chuo hapa hapa nyumbani. Unajua Makala nini? Hata mama kwa tayari kuishi mbali na mimi kwa sababu ananipenda. Hata mimi nimefurahi sana kama mama akonisho tofauti wote. Unajua mwanzo nilikuwa na wasiwasi sana ndio maana nikawa nimeongea hivyo. Lakini utanisamehe kama nimekukosea. Ukunikosea Mkala. Hii inaonyesha ni jinsi gani unavyonijali mimi pamoja na familia yangu. Nashukuru. Unajua nilipata mawazo kutoka kwa BJ kwamba kuishi na msichana bila wazazi wake kujua si vizuri. Sawa Mkala. Vipi? Leo tunaweza kutoka? Okay. Kwa nini tusitoke mpenzi wangu? Lazima niulize. Maana wewe huwa ukawi. Mara leo kazi nyingi, mara magari mabovu yameletwa. Acha utani wewe mtoto. Mbona gari lako lilipokuwa bovu litaka nishirikie mapema? Na sasa chana lazima mjipendezeshe, mjipendeza kweli mwanangu. Asante mami. Mam, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie kabla tujaenda safari yetu. Sasa sote tulikuwa wote mwanangu, kwa nini kuniambia? Haya niambie. Mama, nina rafiki yangu wa kiume, alikuwa anahitaji kuja kukuona. Rafiki yako wa kiume? Ndio unakokwendaga huko. Kwa hiyo rafiki yako Mikocheni? Hapana mami. Kumbe rafiki gani? Sio nakuuliza wewe. Rafiki yangu mama wa kiume. Wewe kajificha sasa ndo anajitokeza. Basi mama mimi simleti tena kama ndo hivyo. Sasa umleti tena vipi? Mimi yani siulize kama mzazi, si ndio? Mimi ndo ninavotaka hivyo ukimleta yani mimi ndo fulani, sina mjua, sio na wasiwasi. Wewe mlete nimuone. Sasa utamleta lini? Ndio pa kukaa mimi na wewe tukapanga. Hamna matatizo, umlete kesho nimuone. Sawa? Right. Nda fry sana. Best way. Ah, ya tuondoke. Why? Why? Mm.
Mama alikuwa na shida, nataka kuone. Mamako mzazi? Ndio. Mbona ugopa? Lazima niogope. Sola kuonana mama mko si mchezo. Serious? Ndio, niko serious. Nataka kuona. Hebu niambie. Wewe umemwambia kuwa kuna mtu anaitwa Makala? Ndio. Cindy, come on. Mbona umemwambia mapema namna hii? Kwani tatizo liko wapi? Sisi mama yetu ambaye ni kitu kama hii. Nimemwambia na boyfriend na anahitaji kukuona. Okay. Lini sasa tunakwenda? Maana lazima nijiandae. Nyi watoto wakubwa. Naweza kwenda nikapiga risasi. Nani akupiga risasi? Na hata nakupiga risasi mimi hapo ndio wapi? Watoto wa vibosile kama nyinyi huwa tunaogopa. Kama sio kupigwa risasi unaweza kuozea sigere. Acha uoge mkaka. Hakufai kabisa. Okay, okay. Listen. Kama mimi uniamini, utakuja kuona mwenyewe. Okay, bye. I miss you. See you. Naitwa Makala. Makala Anton. Makala Anton. Asante sana, karibu mama. Nashukuru mama. Ningeomba historia yako fupi kidogo. Yeah, kwa jina naitwa Makala Anton kama alivyokutambulisha. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Anton. Nimezaliwa Kigoma na kabila langu ni Muha. Ila nimekulia mjini Dar es Salaam. Na sasa naishi Buguruni kwa Malaba. Buguruni kwa Malapa? Yeah. Naona historia, hujanielewa vizuri baba. Ndipo sema maana yangu kusema historia yako kwa ufupi. Umesoma chuo gani? Makerere? Horanzi? Au Canada? Unaniambia mimi nimezaliwa Muha, Marapa, sielewi. Malapa kwa Buguruni Malapa ndio wapi? Sikuelewi. Unataka kuniambia nini? Mama. Kwa upande wa elimu mimi sikubata sana. Oh my god. Nimesha tu darasa la 7. Darasa la 7. Unataka unaniambia nini? Eti mama, darasa la 7. Nilifikiri unaniambia nimfanye biashara mkubwa, amemaliza chuo cha biashara. Nini unataka kwa? Lakini mama, eh, swali lililokuwepo hapa sio swala la kiwango cha elimu. Sasa leo kuwepo hapa ni kwamba mimi na mwanao tumependana. Wewe umempenda huyu? Ndio mama. Umempenda mtu darasa 7 kaina 21 hii? Atakusaidia nini huyu? Mimi nifukuta niletea mtu mfanye biashara mkubwa na nini? Jinsi nilivyokuandaa mwanangu. Mradi umempenda mwenyewe. Sawa, nakutakia kila la heri. Mama kukubali mimi naiko wachu. Oh. Unisikia vizuri? Kuwa na mtoto mzuri kama wewe. Acha uongo wewe. Wazuri kuwaona wewe. Cindy. Wewe ni mzuri. Nitajisikia faa. Siku nitakapo nimevaa shela na umevaa suti mbele ya umati. Hebu subiri kwanza. Hiyo itakuwa kanisani au kwenye ukumbi? Hiyo naona itakuwa kanisani. Bwana Makala Anton, umekubali kumuoa Bi Cindy Scallion? Ndio, nimekubali.
Bisindi Scallion, umekubali kuolewa na Makala? Anthony. Ndiyo nimekubali. Mungu wangu. Sijui kwa nini Mungu aliniruhusu nipende mtu kama Makala. Pole sana mdogo wangu, lakini nakupidi ukubaliane na hali halisi. Makala, kukupenda kote ni bure. Wewe ulitegemea singekusaliti. Moyo wangu unauma. Makala nampenda sana. Wanaume wa leo ni wachache sana tukaovumilia kipindi mwanamke yuko mbali. Mweza kuwamonisha wazi kuwa kupenda. Sikutegemea mtu kama Makala angenisaliti. Sasa mbona unanicheka? Unanichekesha Sindi? Asikusaliti kwa ni Makala ya malaika? Japo si malaika, lakini tuliaminiana kwa muda mfupi kabla sijaondoka. Wewe uliona wapi? Watu kuonana kwa muda mfupi tu afu mkaaminiana. Kuwa naye mbali ndio kulikosababisha yote. Labda shetani kampitia. Eti shetani kampitia. Mtu kakusaliti afu namsinzia shetani. Sikiliza Kendi, katika mapenzi kuna kupendana, kukoseana, kuombana msamaha na kusameheana. Huo ni ulimbukeno wa mapenzi. Ina maana unataka kuniambia akija kuomba msamaha utamsamehe? Ndiyo, utamsamehe. Kwa sababu utakuwa nimetimiza nguzo ya mwisho ya mapenzi. Umepotea mdogo wangu. Sasa kwa taarifa yako, ninaweza kukuonyesha mwanamke anayetembea naye. Upo tayari? Yes, niko tayari. Kazi zimenitinga shoga yangu. Sina Jumamosi wala Jumapili, kwa maana hatuonani. Naona wateja walikuja. Lakini mimi kuna kazi ndogo tunataka kulifanyia. Kazi gani nayo Kendi hiyo? Wala sio kubwa sana. Na boyfriend wangu anaitwa Makala. Kendi, asa boyfriend wako mimi wa nini? Mbona una haraka Diana? Nataka nijue, maana sio kamleta saluni akajaribia ukaja kunililia. Wala siwezi kumleta saluni. Kwani mimi sijui kama nyewe niwezi waonaume. Je, kamba mumewa. Tuachane nayo Diana. Kazi yenyewe nataka nikupe wewe. Kazi gani hiyo tena Kendi? Utaiweza mimi? Ah, shoga. Utaiweza tu. Kazi yenyewe nishakwambia sio kubwa. Eh, niambie labda nitaiweza shoga hiyo kazi. Huyo boyfriend wangu naisi hajatulia. Nataka nimpe mtihani. Mtihani gani shoga? Nataka siku moja tutoke naye. Alafu nikuache tufanyie visa. Visa gani hivyo tu? Vyote ninavyovijua wewe. Ikiwezekana hata utongoze. Ili upate sababu ya kutia dosari ushoga wetu.
wala sina nia hiyo shoga. Nia yangu ni kutaka kujua kama ametulia. Sasa na mimi uzalendo ukinishinda shoga. Sasa hapo tutaona na wabaya. Ah, niko tayari kufanyia kazi yako. Asante sana Diana. Nitakutafutia zawadi special ukinifanikishia hivyo. Cheka kwa sababu ulijifanya unampenda sana Makala. Sasa angalia anayoyafanya. Makala. Upenda kute huku leo umenisaliti. Asante. Mambo vipi? Safi tu. Vipi? Siku hiyo ulifika salama? Sindi. Kwa nini siku hiyo uliniacha na yule rafiki yako? Jamani, si nilikwambia nimepata simu ya ghafla. Nimepata simu ya ghafla. Na mbona ukurudi? Dia, sikusudia iwe hivyo. Kuna sehemu nilienda na mama. Ndio maana sikurudi. Samani. Okay, nimekusamea. Yule rafiki yako mbona ana tabia za ajabu vipi? Mbona unacheka? Makala, kumbe kwani unanipenda? Nilifanya makusudi kukuacha na yule rafiki yangu ili nijue kama kwani unanipenda. Kwa ndo mbinu ambayo mliokuwa mmeipanga. Tuliza roho yako. Makala, kwa nini umeamua kunisaliti? Ni yeye ungeniambia ukweli kwa unipende. Nimeamua kukabidhi moyo wangu. Lakini huku ujali, umeamua kutupa kwenye jela na kuliwa na funza. Oh Makala, asante, asante sana. Mimi na wewe, basi, hapa nilipofikia, panatosha. We vipi, bora tangu umerudi kutoka nje sikuoni furaha yako. Kwa hiyo una kitu gani? Mama, we niache tu. Nikuache? Sasa nikuache kama kuniambia mimi kitu chukua na choroho nitamwambia nani? Na mimi ndio mamako mzazi. Sawa. Mama. Kabla sijaondoka Uingereza, nilikuwa na rafiki. Lakini niliporudi, nimekuta na mwanamke mwingine. Rafiki? Yaani yeye siku zote mawazo yake ndo anakuweka. Loni mwako, unasimazi, mimi najua kitu gani kumbe mwanaume. Yaani umetoka nje mbona wanaume wangapi huko? Wazungu mewakuta, Waafrika wenye elimu zao. Kumbe kusoma sana sio mwisho ujinga. Ma. Umesoma ndani ya nchi yako na nje ya nchi. Bado hujakuwa na akili nzuri. Unakuwa mjinga bado. Ndio chaguo langu. Ama kweli muelimishe mpumbavu. Wewe kwa sababu mjinga, najua ukielimisha mjinga ndio unakuwa na akili. Lakini nimekuelimisha. Mpumbo is friend wangu. Boyfriend ndio kuzuzua. Nimewaelimisheni mmesoma lakini bado mnakuwa wajinga. Kwa nini lakini ndo hayo dada yako kaleta mwanamume kilo lolote kisichote hakusoma wala hana maana yoyote na wewe utakuniletea kitu gani sasa kaleta mwanaume sasa na wewe utakuniambia nini sasa mama kwanza leo sitaki tena kusikia habari za mwanaume afadhali hata mimi nashukuru kwa sababu bado wadogo nyinyi mnaangikia nini kabisa moyo wangu wote Makala. Usiseme hivyo Sindi. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Makala. Kwa nini uliamua kunifanyia hivyo?
pole sana rafiki yangu. Najua ni jinsi gani unavyoumia. Lakini naomba ujikaze. Siwezi. Siwezi Lisa. Jinsi nilivyompenda Makala. Siwezi. Wezi, wezi nini? Utaendelea kuumia hivyo mpaka lini? Sijui. Sijui lini maumivu yataisha. Pole wewe. Una uhakika kwa Makala na mwanamke mwingine? Ndio nina uhakika. Nimemwona kwa macho yangu mawili. Kakuonyesha nani? Kwa nini unaniuliza hivi? Kanionyesha dadangu Kenji. Hivi una habari kwa dadako anamchumba? Ndio. Na unajua kuwa anaitwa nani? Sijui. Mimi nimesikia anaitwa Makala. Makala? Lakini sina uhakika. Lakini mimi sidhani kama mchumba wa Kenji anaitwa Makala. Sijui. Labda majina yanafanana. Lakini nakuomba kitu kimoja. Tufanye uchunguzi. Uchunguzi? Ndio. Mimi niko tayari kuonyesha na kukaa huyo mchumba wa Kenji. Cindy. Makala. Yes, Cindy. Nimekuja kwa ajili ya ile promise yetu. Mbona hujijiandaa? Promise. Mara hiyo umesahau leo ni Jumamosi. Cindy! Cindy! Please Makala, sube. Cindy. Makala. Cindy. Ina mara umeshabadilisha nguo? Acha hizo. Nitakuelezea. Tunzetu. Sikuzi mambo yako yamekuwa tofauti tofauti. Kwa nini unasema hivyo Makala? Ahadi zako. Uliniahidi kwamba ungekuja garage jioni ukutokea. Ndio unakuja saa hizi. Sikukusudia kukuongopea Makala. Nilibana na kazi nyumbani. Okay, tuachane na hilo. Vipi kuhusu lile nililotaka kulijua? Lipi? Hiyo inaonyesha jinsi gani hauko makini na mimi. Niliotaka kujua ni kwa nini umenihamisha kule ukanilete hapa ambapo hakuna tofauti na kule. Cindy, sinaongea na wewe? Makala, tuachane na hilo. Naomba nisikilize. Kuna kubwa lililonileta. Nimeshazoea ahadi zako za uongo. Tokeo niahidi utanibadilisha maisha yangu. Sioni chochote hadi leo. Okay Makala, najua uelewi. Ndio maana unaongea hivi. Sielewi kitu gani Cindy? Unafanya nini mtoto mdogo? Tokeo waahidi kuninunulia kiwanja, kunijengea nyumba, kuninunulia gari. Viko wapi? Viko wapi Cindy hadi leo? Hilo si kosa langu Makala. Kosa ni la nani? Kosa la nani? Kosa la nani? Usitie shaka Makala. Utajua tu. Nitajua kitu gani? Utajua ukweli wa mambo. Makala, naomba unipe nafasi usiku wa leo. Maswali yako yote nitakujibu kesho. Cindy, usiku wa jana umekuwa ni usiku ambao siwezi kusahau maishani kwangu. Kwa nini unasema hivyo Makala? Nashindwa hata kuelezea Cindy. Sijakuelewa Makala. Unamaanisha nini? Usiku wa jana nimekuona tofauti na siku zote tangu tuanze uhusiano wetu. Sio siri. Mapenzi ulionipa ni mazito. Mbona unalia Cindy? Nashindwa kujizuia Makala. Leo inaniuma. Siamini kama ndugu wangu wa damu angefanyia hivyo. Ndugu wako wa damu kufanyia hivi? Una maana gani? Makala. Cindy. Wasemaje mpenzi? Nani mpenzi wako? Muongo mkubwa. Wewe ndio muongo. Mimi muongo Kenji? Mimi muongo?
Jamani, mbona siwaelewi? Nani Cindy kati yenu? Mimi. Kele malaya mkubwa. Wewe ndio malaya. Nimeenda Uingereza umetimbia na shemeji yako. Mimi ndio nimetoka Uingereza. Mwongo mkubwa. Sikiliza makala. Mimi ndio nimetoka Uingereza. Usimsikilize makala. Anakudanganya. Mimi ndio mpenzi wako. Please makala. Mimi ndio nimetoka Uingereza. Yeye akajifanya ndio mimi akatembea na wewe. Nani mkweli kati yenu? Sikiliza makala. Sisi tuko mapacha. Mimi ni Cindy, yeye ni Kendi. Mimi sio Kendi. Mimi ni Cindy. Yeye ndio Kendi. Unadanganya Kendi. Lakini ipo siku moja ukweli utajulikana. Unanichekesha. Ukweli gani utakaojulikana? Kwamba wewe ni mwongo eh? Makala. Sikulaumu. Ni kosa langu. Nifanya makosa kutokueleza kuwa tuko mapacha. Cindy. Please, I'm begging you. Achana naye. Mungu mkubwa. Mimi ndo Cindy. Naondoka dada. Lakini ukweli unaujua. Mbona hivyo? Nini? Mama, kitendo hicho nifanyia Kent. Sito sawa. Kakufanyia nini? Mama, nisha kuweza kuwa mimi ni rafiki yangu. Louis, Kent, anaenda kujifanya kwamba yeye ndio mimi na kutembea na yule rafiki yangu. Rafiki yako nani? Siamini. Makala. Mama, my God, my goodness. Look at me, please. Makala, yule mchumba aliyomleta dada yako. Hana kazi, hana biashara na nilikueleza. Mama, ina maana Kindi alimleta Makala? Ndio, yes, of course. Ndio yeye alimleta. My goodness. Makala, mchumba wenyewe hana kazi, hana bazi. Si nikuhadisia mimi? Mama, na wewe unampenda huyo Makala. Mna kitu gani watoto wangu? Mama, sina muona lakini Kindi. Sio anavoniingilia. Yaani unasema kwamba niko si umeona Kindi anavoniingilia. Mwana mwenye yupi? Yule. Mama akini. Kabuku yule. Ana nini? Watoto wangu watu wa hali ya juu, nina uwezo, mna elimu, mmekumgombania Makala. Au mna nguvu za giza nyinyi watoto eh? Mmegiribiwa na nguvu za giza sio bure. Siamini. Huko ulikoenda siko mama. Siko nini mapenzi gani ajabu wewe? Nilimpenda lakini mama, mbona hivyo? Umependa mapenzi gani sio na macho? Ni sawa sawa na gari kuendesha baharini. Ha! Hai. Na wewe Kendi. Ndio mnafanya kitu gani? Mnachanganywa kama nazi kwenye tenga. Sijui nisema mnapangwa kama fungu ya nyanya sio kitu gani? La. Nyie mmekuwa mabamedi. Tabia gani za kipuuzi mnafanya hizi wanangu? Hao mwanamenye basi awe na maana. Hana maana, hana maendeleo, hana elimu, pumbavu mtupu tu. Natia aibu sana. Sijui nitatazamaje majirani zangu. Mnavyofanya tofauti na mlivyo. Mama, muulize vizuri mwanao. Akuuliza vizuri wewe malaya mkubwa sio mimi. Unamwona mwanao anavyonitukana? Ana heshima kabisa na mimi. Wewe si ndio unaanza kumkosea adabu mdogo wako? Walivyotembea na rafiki yake mzako utegemea nini? Hata kuchekelea. Leo mwiba mkuchua malohoni unakuuma eh? Mama, mimi leo naniuma sana. Na sito kubali, lazima nilipize kisasi. Mama, unamuona? Hata nita kulipiza kisasi cha nini? Ehe, mkuki kwa nguruwa kwa binadamu mchungu. Sasa umekuchua matusini, tui! Unaona tena, leo inauma. Umeliataka mwenye wendo kubwa. Afu mama, unapendelea sana Cindy. Kwa sifu kwa sababu ya ni doto. Haya, sasa tutayaona. Nimpendelea kitu gani watu watoto wangu nyie na waelezeni mwelewe. Mpendane. Nyie ndugu, kwa nini mnakuwa wajinga hivyo?
Thank you.